invite our host, the Honorable Tim Wanyonyi, to invite our deputy party leader. Karibu sana mwami, as I go to sit down in the order in which I called out your constituencies. Tuma chairman hapo, anisalimie, arudi akae, bila kufuruga? Bila kufurugana, sindio? The 9 chairs, asante. Aya, aya. Asante, asante. wananchi nipe hiyo ingine. Wanachama ya ODM muko tayari? Huyo ndio Wandayi. Na mimi sitasema mengi kwa sababu siku ya leo nimekuja kusindikiza baba tu. Lakini la muhimu, lazima niwapongeze kwa kujitokeza kwa wengi. Muje tuanze mpangilio ya kujenga chama. Mimi sio mgeni hapa Bungoma. Wengine wenu mnajua nilifanya hapa Malakisi kama manager wa BAT miaka 7, miaka 2000 mpaka 2007. Kwa hivyo mimi najua nyinyi wote. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tukumbuke chama ndicho msingi, si ndio? Na lazima tukubali ya kwamba chama kubwa ndiye anaweza kuunda serikali. Kule bungeni tuko na shida kidogo kwa sababu kukosa wabunge wengi kutoka nje ya Bukusu. Ninyi wa Bukusu mjulikana kama watu ambao wako na msimamo. Msimamo kamili. Ninawaangalia kama wajaluo tu, si ndio? Timu Wanyonyi rafiki yangu kule bungeni anameshikilia sawa sawa. Na rafiki yangu Sifuna. Kama tungepata wabunge wengine wa chama cha ODM kutoka Bungoma na Trans Nzoia, tungekuwa na nguvu zaidi. Na nguvu zaidi. Naona siku hizi chama ndogo ndogo kama hii Ford Kenya, wakati waliingia Kenya Kwanza wakazama huko. Unajua huyo kijana Didmas alikuwa pewe chairman ya Roads Committee, akadanganywa, akatoka bure. Huyu akabushai siku hizi analialia tu. Tunajua, unajua Kalasinga. Analia tu. Kwa sababu kule Kenya Kwanza kuna shida kubwa. Kwa sababu aliingia kwa boma ya wengine. Kwa hivyo sisi ni jukumu letu tujenge boma letu. Boma ni OD. La mwisho. Wangapi wanasema ya kwamba tangu Ruto achukue ushukani maisha yao yamebadilika? Maisha yamekuwa mangumu au mazuri? Si ni ngumu? Na wangapi wamekubali ya kwamba tuungane tupeleke watu nyumbani na haraka iwezekanavyo? Si ndio? Ati wanajigamba ati Bungoma ni ngome yao. Kwa kweli Bungoma ndi watu wanalia kama kule kwetu Siaya, hata Nairobi. Kwa hivyo sisi tukitoka hapa tutoke na tukikata kauli kwa kauli moja ya kwamba safari ya kupeleka baba kule, safari ya kupeleka Sifuna na timu Wanyonyi na wenzangu wote inaanzia hapa leo. Na tukienda kule poster grounds tuimize haya maneno. Tuambie wananchi wa Bungoma ya kwamba siku za usoni atakuwa mazuri tu kama tumeungana ndani ya chama cha ODM. Wana machache, asanteni sana. Mniruhusu nialike mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ndio host wetu. Aje aendelee na ratiba. Wangapi wanakaribisha Tim Wanyonyi? Mkaribishe Tim Wanyonyi.